Them say, them tell you say, say you can never be the one. But God say, make I tell you say, say now you him choose. In 1 month, in 1 week, you will sing a new song. In 2 days, a lesser than you will hear. Congratulations, you're sin. Praise God is good, oh. Congratulations.
ndeko moninga miyo kanga ye upuna zila ya nzambe uboya vanzela molili ye mandako masumu yoko tate tu n'as suivi qu'un seul chemin olobinga laika kalibala misusu batinda kabango basala mobulu na balabala mame makata ya kolia na ndako olobino na koteka nzoto te malgre influence ya baninga ata baseta kozanga aboyi koyokisa nzambe soni alobinga maika kalibala namai bakalibala wana yokoluka ezalaka paradiso mpona bayeba balinga note bakoluka mpo bakota kasi ekomaka mpe lifelo mpona bayebayebi yesu te wana basosoli nano te bakomoluka ta babima ei mama batela libala mabe ekota na nzela yo te moninga linga bel famille basemeki bakoma bandeko na yo mama be the one, but God say, make I tell you say, say now you him choose, in 1 month, in 1 week, you will sing a new song, in 2 days, a lesser than, you will hear, congratulations, you're sin. Niombe kwamba kabla sijakaribisha mkutano hebu tena tupige vigelegele sasa basi ni jambo linatia moyo ni yeye au siye kwa kweli mchungaji kwa kuona kwangu nimeona kwamba ni yeye kabisa harusi atakwenda kutuzibitishia ikiwa kweli alimleta binti wake kwa roho moja ni kwamba aliruhusu kutoka moyoni kwamba Alexi anaweza kuunganishwa leo na binti wake kutoka moyoni kwa roho baridi na furaha ndio ninayo furaha na ndio kwa mahali tena baba kwa mapofu mmoja.
upande wa Alexi mzazi wake. Niliona alikuja ameshikiliwa na mama yake. Sijui kama kweli mama yake alikubali mwalikazi wake kwamba huyu alimkubali, kwa sababu kuna wengine wanasema huyo sisi na nyinyi mtakaa kivyenu na sisi kivyetu. Ni kweli kabisa walikubali, wakasema huyu ndiye binti kweli kweli tumekubali, au miongoni mwa mabinti zetu. Ni kweli ndio ama hapana? Tusikie. Ndio nimekubali baba. Asante sana. I see, I've seen that. God is greater than that. Who can battle with the Lord? Katika kukaribisha mkutano, nitaanza kabisa kusema kwamba nyinyi nyote mliofika, wa baba na wa mama, karibu sana na Mungu awabariki. Sisikii sauti jamani, karibu na Mungu awabariki. Amen, amen, amen. Thank you.
18, 22, mstari mmoja tu pale. Utakuwa na mambo makubwa. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Amen. Hili ambalo tunakwenda sasa kulizungumza, nimesema haliko la Alex na Lilian mwenyewe, lakini lipo kwa ajili ya kila mwanandoa, alafu na lipo kwa ajili ya kila kijana yoyote, kama ni mwanamume au mwanamke, walio na nia na fikra za maandalizi ya kuingia kwenye wanandoa. Hili neno linahusu, na neno hili halijatamkwa kwamba ni kwa watu fulani ambao wengine hawapo. Linamgusa kuanzia mpagani na asiyekuwa mpagani, linamgusa mchungaji na asiyekuwa mchungaji. Kwa hiyo neno hili limeeleza, apataye mke apata kitu chema. Neno la kwanza. Neno la pili, kwa huo mstari kasema kwamba anajipatia kibali kwa nani? Kwa Bwana. Huyu Bwana waliyemzungumza siye mume, siye mke. Bwana mwenyewe aliyetamkwa ni Mungu wa mbinguni. Apataye mke apata kitu chema. Swali langu kwenu na kwetu, maana na mimi nimeoa bwana, hakika je, ujiulize tu kwamba hapo ulipo, hata mke wako umekuja naye ama hamjaja naye, yuko nyumbani amebaki, ni kweli mume unapomwangalia mke wako umepata kitu chema? Alexi ndemesha. Je, umempenda Lilian na kumchagua kuwa mke wako wa pekee, mke wako wa pekee wa ndoa, na kuambukana na wanawake wote na kuambatana na yeye peke yake? Ndiyo ama hapana? Ndiyo. Lilian, umependeza kweli, lakini ngoja niulize hili swali. Je, Lilian, umemchagua Alex kuwa mume wako wa ndoa na kuepukana na waume wote ama vijana wote na kuambatana na Alex peke yake? Ndiyo ama hapana? Ndiyo. Bwana asifiwe. Mungu Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kama ulivyo katika ikulu yako, nami nimezishika pete hizi kama agano, kama ishara ya muunganiko na vifungo vya kukaa kwa pamoja, maana neno lako linasema ya kwamba mke na mume wamekuwa mwili mmoja. Pete hii kwa wakati huu Yesu Kristo inaleta ishara ya kuunganishwa kwa kila mmoja atakayeivaa, basi aitazamapo, hata akiwa na hasira, hata akiwa na uchungu, hata shetani alikuwa amempalia, Bwana Yesu Kristo apate nguvu ya kuyashinda mawazo yake mabaya zidi ya mwenzake, katika jina la Yesu Kristo, utukufu wako ukatawala. Ishara hii ikiingia vidoleni mwao, Baba, ukashushe ishara ya kweli ndani ya mioyo yao, ambayo itakayosimama na dhamiri safi kuiteka mioyo yao, kupitia jina la Yesu Kristo, Bwana mwokozi wetu. Amen. Mimi Alexi Ndemesha. Mimi Alexi Ndemesha. Ninakuvika wewe Lilian pete hii. Ninakuvika wewe Lilian pete hii. Pete hii ya ndoa. Pete hii ya ndoa. Kuwa mke wangu halali. Kuwa mke wangu halali. Wandoa. Wandoa. Ni ishara ya upendo wangu kwako. Ni ishara ya upendo wangu kwako. Na uhusiano wa moyo wangu kwako. Na uhusiano wa moyo wangu kwako. Katika ndoa yetu. Katika ndoa yetu. Nimeapa. Nimeapa. Mbele za Mungu na mbele za kanisa. Mbele za Mungu na mbele za kanisa. Kuwa nitakupenda.
kuwa nitakupenda na kuambatana na wewe, na kuambatana na wewe katika amani, katika amani na raha, na raha, na katika shida, na katika shida, na taabu, na taabu. Kifo tu kitatutenganisha, kifo tu kitatutenganisha. Makofi. Mimi Lilian nina kuvika pete hii, nina kuvika pete hii. Wewe Alex, wewe Alex, kuwa mume wa kuwa ishara, kuwa mume wangu wa ishara. Ah, rudilia, turudia, nifuate vizuri, usiyachanganye yote. Hicho kiapo ni kiapo kikali, hicho hautafanyaga tena. Amena. Amen. Inaanza tena. Mimi Lilian, mimi Lilian, ninakubali kukuvika wewe Alexi, ninakubali kukuvika wewe Alexi pete hii ya ndoa, pete hii ya ndoa. Kuwa mume wangu halali wa ndoa, kuwa mume wangu halali wa ndoa. Ni ishara ya upendo wangu kwako, ni ishara ya upendo wangu kwako, na uhusiano wa moyo wangu kwako, na uhusiano wa moyo wangu kwako. Katika ndoa yetu, katika ndoa yetu, nimeapa mbele za Mungu na mbele za kanisa, nimeapa mbele za Mungu na mbele za kanisa, kuwa nitazidi kukutii, kuwa nitazidi kukutii na kukupenda, na kukupenda. Pia nitaambatana na wewe, pia nitaambatana na wewe katika amani, katika amani na raha, na raha, na katika shida na taabu, na katika shida na taabu. Kifo tu kitatutenganisha, kifo tu kitatutenganisha. Makofi. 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 Ndoa hii kwa mamlaka yako Mungu niliyopewa kama balozi wako, na kama balozi wako neno lako linasema kile tutakachokifunga hapa chini ya jua na mbinguni kitakuwa kimefungwa. Tutakachokifungua hapa chini ya jua na mbinguni kitakuwa kimefunguliwa. Baba, ninatangaza leo kuwa hawa katika jina lako lifanyike Bwana ndoa sasa iliyo mwili mmoja kwa mwajibu wa neno lako, na uko nyuma neno lako kulitimiza katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa kweli. Milango yote ya kishetani isipate kushinda ndoa hii, kama ulivyosema ya kwamba milango ya kuzimu haitalishinda kanisa, na ya kwamba ndoa ni mlango mkubwa wa kanisa. Nami ninawaweka mikononi mwako waunganike kama ilivyo kanisa lako, kwa jina la Yesu Kristo. Utiifu wako, utiifu wa neno lako, utiifu wa roho wako akawaingie malaika wa wanandoa, malaika wa wanandoa aingie kwao kupitia jina la Yesu Kristo, na kuleta matunda yaliyo mema kwa kile watakachokihitaji. Amen. Mkunje magoti wazee sasa, wawabariki. Tunawafungua kwa damu ya Yesu Kristo, tunawafungua watoto katika viuno vyao, na we thank you, Father, because we know, Lord, that this is your doing. We know, Almighty God, that this is what you always do. Ebu mpe pusukari iloshima.
bandeli muminga Zambe ya sala kilola Aiko sala mokili Asali mbisi na mai Aiko sala nzete Asala damu na eva Ama mama C'était en ce moment Libala e bandaki Ne denye Ah maman, c'était en ce moment Libala et Bandaki me déniaient Libala moninga, ezali puya lolendo te Na Libala, solo batala kabizaleli Banga babo kilo, peto saba se me kinayo Perdino zala gentil, kisi alibala e boto siye Ah mama, perdino zala gentil, kisi alibala e boto siye Mosusu yoko balanzo komi sombeli ni wana pono Ako baby sila yo banse la nyo sonzambi ya benga yo Yoko bandaku ya mama kamono kona bayamba kamikanda na boato letre Yoko koma yungana Yoko bandaku konda na basusi chareo Mwazi mwosusu yoko balanzo komi sombeli ni wana pono Ako baby sila yo banse la nyo sonzambe ya benga yo Yoko bandaku ya mama kambono kolaba ya maka mikanda Na boato letre yoko koma yungana Yoko bandaku konda na basusi chare Liboso, en tout cas il m'a dessué Fiancé a mi balé A bala nanza jina cha chonga ye Kouka ma banga tilelo Fiancé a mi sato A bala mondele na poto Ngana zela kaye Oyo na zwile loyo Nabimi na miso ya baboti Nabimi na miso ya leta Nabimi na miso ya nzambe ya mama Ngai na linga kaye Toko vanda na ye Kino suka ye Ah chérie Viens danser avec moi Pour le meilleur le pire Toko vanda ye Car les oiseaux Chanteront la douce mélodie Et les anges du ciel y danseront Yolo la qui les vole moi la photo Patine la qui en photo Poto yébibi vole l'idée Yamona ta kumona deo Bobo sana qui Patinda qui bilili Abomba qui oyaye Disa le lima Libanda, kolo baki oko bongo la ye mote malelo to suki ne wapi Libanda na yesuwe, omo ye zalite, mingi bako mako lela se trota
ni siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu yote. Kwetu ni kitu, kwetu ni nyini ndugu, leo na kesho. Harusi maua, ngari ngari wanapendeza. Leo ni furaha, shangwe na furaha. Harusi maua, tabasamu, suti na shela. Wacha tufurahi, sote tufurahi. Fiti, fiti, fiti. Haikuwa rahisi, tufike my baby. Leo hii, na hapa tulipo, ndio siku yetu. Ipo muhimu ya harusi. Fiti, fiti, baby. Haikuwa rahisi, tufike my love. Leo hii, siku yetu ipo muhimu fiti ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja. Tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha. Tuwe pamoja. Sweetie, sweetie, sweetie. Haikuwa rahisi, tufike my baby. Leo hii, sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe. Wendo wandani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe. Wendo wandani wangu, rafiki yangu. Na wazazi wameona, wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey, tumewabariki. Na Mwenyezi Maulana atatubariki, tukazae na tule hey, hey. Watoto wazuri, sweetie, sweetie, sweetie. Haikuwa rahisi, hey, tufike my baby. Leo hii, na hapa tulipo, ndio siku yetu. Ipo muhimu harusi. Fiti, fiti, baby. Haikuwa rahisi, tufike my love. Leo hii, na hapa tulipo, ndio siku yetu. Ipo muhimu fiti ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja. Tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha. Tuwe pamoja. Sweetie, sweetie, sweetie. Haikuwa rahisi, tufike baby. Leo hii, yendo mengi mengi, tupande nayo. Sweetie, ni kuheshimu, uni heshimu. Mahaba moto moto, yawe ni wimbo kwetu, yawe kanukie. Walikuwepo, walitamani, nao watafunga harusi. Wakaparangana, haikuwezekana. Kama si Mungu, tusingefika hapa na kufurahi hivi. Na leo ni leo, mambo sasa ni mambo. Sweetie, sweetie, sweetie. Haikuwa rahisi, tufike baby. Leo hii, na hapa tulipo, ndio siku yetu. Ipo muhimu ya harusi. Fiti, fiti, baby. Haikuwa rahisi, tufike my love. Leo hii, na hapa tulipo, ndio siku yetu. Ipo muhimu fiti ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja. Tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha. Tuwe pamoja. Na tutakumbushana kukana Mungu, familia ya Mungu.
was a good dance. It was a good dance. Let's have a seat, please. Have a seat, have a seat, have a seat. Tukae chini, tukae chini. Hey, mambo ni mazuri sana. Mambo ni mazuri sana. Naona kwamba watu kucheza ni vizuri sababu tumefisha kula. Tumefisha kula. For our program, and right now I will call Papa, Mama Lillian side, and he gonna talk about something I don't know, but I'll call him. I'll call him to talk on the side of Mama Lillian family. So I'll call him. Papa, welcome. Bien-aimés dans le Seigneur, je vous salue tous. Bonsoir. Je suis très heureux de vous savoir très nombreux ce soir dans ce cadre pour partager avec nous. Na washukuru sana kuwepo hapa na kugawa pamoja na nyinyi. Partager aussi avec nos enfants. Na kugawa pia pamoja na watoto. Cette joie. Hii furaha ambayo anayo. Et je rends grâce au Seigneur. Na shukuru Mungu pia. Qui est le maître du temps et des circonstances. Sababu ndiye mwalimu wa muda na kila chochote. Parce que cet événement de ce soir, il avait déjà programmé dès le commencement. Hii kitu ambayo kimefanyika leo, amekiandaa tokea mwanzo. Aujourd'hui ce n'est que l'accomplissement. Leo tu ni siku ambayo amekamilisha. Et je n'ai rien à vous dire. Hata kitu chochote cha kuambia. Parce que vous savez pourquoi nous sommes ici. Mnajua vingi hapa tulipo. Parce que nos enfants ont choisi de rester ensemble. Watoto pia wanaandaa kukua pamoja. Ya, Papa Alex. Papa Alex. Na Mama Lilian. Sont décidés de construire ensemble leur avenir. Waliamua kujenga. Avenir yao au ameamua kujenga maisha yao. C'est pour cela que aujourd'hui après l'autorisation divine na ndio maana kwa siku ya leo kisha ile wanahitaji autorisation yani kuwaruhusu. Et nous sommes venus ici pour nous réjouir ensemble avec eux. Na sisi tumekuja hapa kufurahia pamoja na wao. Dans ma famille. Ndani ya familia yake. Dans le groupe de mes enfants. Ndani ya familia au ndani ya kikundi cha watoto wake. Je sais que j'ai des filles et des garçons. Anajua kwamba ana watoto wa kiume na watoto wa kike. Un nombre que moi-même je connais. Na ile ni namba ambayo yeye mwenyewe anaijua. Mais je suis très content d'avoir encore un autre enfant dans ma famille. Na anafurahi pia kupata mwingine mtoto ndani ya familia yake. La personne de Mendesha Alex. Kwa ndugu yetu Demesha Alex. A qui je dis que le Seigneur le bénisse. Na anasema kwamba Mungu ambariki. Amen. Que le Seigneur l'aide. Na Mungu awasaidie. Pour construire leur avenir. Ili wajenge maisha yao ya hapo mbele. Parce que c'est le plan de Dieu. Ni muda wa Mungu. Et vous me permettrez un instant. Na nitawaambia niruhusu kwa muda mchache. De faire venir Lilian ici à mes côtés. Kwa kumwalika dada Lilian karibie hapa. Kigelegele jamani. Lilian here. Une jolie fille, hein? Elle est mrembo. Je suis très content. Ana furahi sana. À un moment donné, j'étais très méchant envers elle. Kwa muda fulani nilikuwa mkali na yeye. J'étais très rigoureux envers elle. Alikuwa mkali kama jinsi amesema. Mais je crois qu'aujourd'hui, elle est contente. Mais ila leo, ana furaha kubwa. Marigueur. Na ndio nani atakamba amesema. Elle a étudié, elle a terminé ses études. Na alisoma na kamaliza shule. Elle est venue ici.
akaja hapa avant que c'était ici aux États-Unis où Dieu lui avait préparé un partenaire. Inaonekana kwamba hapa USA au Marekani ndipo pale Mungu aliandaa mtu wake. Dieu savait que Alex était aux États-Unis. Mungu alijua kwamba Alex yuko hapa Marekani. Liliana était en Afrique avec moi. Na Liliana alikuwa Afrika pamoja na baba. Mais Dieu a fait que Liliane vienne ici. Mais Mungu akafanya kwamba Liliane aje hapa Marekani. En Afrique, il y a des jolis, des beaux garçons. Na Afrika huko wanaume warembo wazuri. Mais c'était un plan de Dieu. Ma ile ni mpango wa Mungu. C'était ce que Dieu avait réservé pour Alex. Ile ni mpango ambayo Mungu aliandaa kwa ajili ya Alex. Mais il y a une chose que je suis en train de voir, que le plan de Dieu est tout à fait différent de le plan de l'être humain. Kitu ambacho nakiona, mpango wa Mungu huko tofauti na mpango wa mwanadamu. Savez quand je regarde Liliane aujourd'hui. Ah, nikimwona Liliane leo, je me rappelle d'un passé qui n'est pas tellement lointain. Anafikiria au inamkumbusha yaliyopita ambayo hayakuwa mbali sana. Quand Liliane me coupait les ongles. Wakati Liliane alikuwa akimkata makucha. Quand elle me faisait les soins des pieds. Wakati alikuwa akimusafisha miguu yake. Allongé sur ma chaise longue. Na alikuwa hapo kwenye kiti chake kirefu. Elle m'a arraché les cheveux blancs. Na alikuwa akikata nywele zake nyeupe. En tant que neutre, je pensais que ça serait ainsi jusqu'à la fin de mon dernier souffle. Yeye kama mwanadamu alifikiri labda itaendelea hivyo hadi mpaka mwisho wa nguvu zake. Alors que Dieu, il a pour lui au Mungu, disait que ta pensée à toi n'est pas ma pensée à moi. Mungu alikuwa anasema kwamba mafikiri yako au mawazo yako sio mawazo yangu. Si tu penses que tu continueras à bénéficier des soins de ta fille, ukitumaini kwamba utaendelea kupata usafi kupitia mtoto wako. Tu n'as pas l'ayant droit. Na hautakuwa na mtoto wako. L'ayant droit est en Amérique. Tuseme destination yake ni États-Unis. C'est Alex. Na ni Alex. Voilà pourquoi aujourd'hui Alex m'arrache. Na ndio maana siku ya leo Alex amemtoa kwenye mikono yangu. La fille amemchukua dada qui m'entretenait. Ambaye alikuwa anamteke. Qui m'arrachait les cheveux blancs. Ambaye alikuwa anamnyoa ndevu zake. Qui me coupait les ongles. Ambaye alikuwa anamkata makucha. À qui je dis aujourd'hui. Ambaye anasema leo. Alex, je te donne un Abigail dans ta maison. Alex n'a pas dit Abigail dans la nyumba yako. Mungu abariki hawa wanandoa. Na roho yangu yote. Liliana. Nampatia Liliana kwa roho yangu yote ambayo iko wazi. La porte de ma maison est ouverte. Mlango wa nyumba yake uko wazi kwa ajili yenu. Il n'est pas petit fils. Il n'est pas mon fils. Hauko tena mtoto wangu, hauko tena mtoto wangu ambaye wanamhitaji mtoto. Mkwe, hauko tena mkwe yangu. Il n'est pas mon fils. Hauko mkwe yangu. Mais tu es mon fils. Uko mtoto wangu. Tu as tous les droits dans ma maison. Uko na haki ya nyumba yangu. Yeye libre. Uko free. Uko huru. Et Liliane, tourne-moi les dos. Liliane, a deux mgongo. Qu'est-ce que tu faisais chez moi? Ambayo ulikuwa unaifanya. Fais-le Alex, c'est lui le yangu. Ifanye leo kwa Alex. Kile chenye. Mungu akubariki sana. Amen. Amen. Thank you so much, thank you so much. Thank you so much. La plupart des gens ici me connaissent. Je m'appelle Emmanuel. Ah, kwa watu wengi hapa hawanijui, ya inatoka Emmanuel. Le grand frère de Liliane que voici. Ambaye ni mkubwa wa Lilia. Je n'aurai pas un discours fleuve à vous tenir ce soir. Da hana kabisa marefu ya kuambia jioni ya leo. Je voulais juste m'adresser à Alex. Alitaka tu kusema kwa ajili ya Alex.
Parce que avec Liliane, j'ai eu à passer presque toute la nuit. Na yeye pamoja na dada yake wamefanya yani wametisha usiku wote mzima. Nous avons fait un effort de lui transmettre toutes les expériences et connaissances que nous avons. Wamefanya juhudi au bidii ya kumuelezea mengi zaidi kwa experience ambayo wanayo pour un avenir meilleur de son foyer. Kwa ajili ya maisha yake ya ndoa. Liliane, c'est une fille exemplaire. Liliane ni binti ambaye ana mfano fulani. Je ne la vante pas ici parce qu'il y a des gens. Bon, hasemi kwa sababu kuna watu au kumuuza sababu kuna watu. Elle a des défauts mais elle a des valeurs qui sont plus meilleures que ses défauts. Ana ubaya wake lakini mazuri yake ni mengi sana kuzidi ubaya wake. Je me rappelle quand on grandissait dans la maison des parents. Anakumbuka wakati walikuwa wakikomaa ndani ya nyumba ya baba yao. Vous savez, la plupart des jeunes de chez nous au pays. Mnajua wa vijana wengi zaidi kwetu ambapo tumetoka. Quand il y a une fleur qui est en train de pousser dans une famille. Na ukiwa na ua ambayo inakomaa ndani ya familia. Les garçons, les jeunes gens ne cessent de tourner autour. Kuna wa vijana wengi ambao wanazunguka kando kando. Je vous dis sincèrement, il n'était pas accessible. Lakini anawaambia ukweli kwamba yeye haikuwa hivyo. On recevait toutes sortes de plaintes des garçons. Walipata wa vulana wengi. Sous prétexte qu'elle était impolie. Na wengine walikuwa kabisa ambao ni seme hawana heshima. Mais en réalité, c'était pas ça, c'est parce qu'elle n'était pas accessible. Na kwa ukweli haikuwa vile lakini ni kwa sababu hakukuwa tayari. Raison pour laquelle j'ai dit Alex, tu viens d'abattre un éléphant avec tu viens d'abattre un éléphant avec une petite pierre. Anasema kwamba ndugu yetu Alex anakuja amepata simba ameua tembo na kakitu na kajiwe kadogo sana. Alex, moi comme parent, Alex mimi kama vile mzazi, je viens de te donner un produit fini. Amekupatia sijui niseme produit ambayo ambayo itaisha. Quand je dis produit fini, c'est que akisema produit ambayo inaisha. Déjà travaillé que tout le monde connaît. Ni kitu ambacho walishaandaa vizuri. Prends bien soin de Liliane. Mshike vizuri. Papa a déjà parlé, il s'est adressé à Liliane de prendre soin de toi. Baba ishamwambia, mwambia Liliane achukue jukumu kwa ajili yako. C'est à toi maintenant d'entretenir Liliane. Elle est très belle. Sasa ni wewe kumtake care sababu ni mrembo. Au-delà de la beauté, elle a des valeurs intrinsèques. Tofauti na urembo wake iko tu na value. C'est tout ce que je peux dire ce soir. Ni ile ambayo nataka kusema jioni ya leo. Et je remercie tous les invités ici présents. Na shukuru wale wote ambao wamekuja. Dans un environnement comme celui-ci. Nafasi kama hii. C'est pas facile avec parce qu'on ne manque toujours pas d'occupation. Ya sio kitu kiko rahisi sababu watu wana vitu vingi vya kufanya. Vous êtes privé de toutes vos occupations pour réussir à ce point. Mumeacha kila kitu lakini mkaja kwenye mwaliko huu. Je vous dis merci. Tunasema asante sana. Basi makofi jamani, makofi. Today is today.
Wako na malamika hapa wanasema niongee lugha ya Malawi.
sababu tumeishi miaka mingi kule lakini haitawezekana nitaongea lugha ya mama na ni Kiswahili. Mimi kama ninasimama hapa nasimama na miaka yangu hii midogo au mingi ni mwenyewe mtajua niko wapi. Ikiwa niko mdogo mtasikia kwa maneno. Ikiwa niko mkubwa mtasikia kwa maneno. Nasimama hapa kwa niaba ya kijana wangu Alex Ndemesha. Mimi kama mzazi. Kwa hiyo mimi nimetoka mbali sana. Mimi ninaishi Lemera kwa wale ambao wanajua Kongo. Este ya Kongo, muzone ya Uvira. Ninaishi Lemera. Ndio kwenye nimetoka. Na ndio siege. Na ndio siege. Ndio makao makuu ya kabila ya Wafulero. Mimi siishi kwa hii nchi yenu. Nimetoka Kongo. Nimekuja kwa sikukuu ya harusi ya kijana wangu Alex Ndemesha. Kwa hiyo mambo nitafanya hapa, nitafanya mambo ya kwetu. Mimi sio Marekani na sijawahi kuishi Marekani. Nimekuja kwa hii ndoa tu. Mimi nachukua ndege narudi Kongo. Nitaongea mambo ya mila ya kwetu, sitaongea mambo ya Marekani. Kwa hiyo nataka sema hivi. Nitaomba mzazi wa Lilian afike hapa na kunionyesha. Ile siku nilikuja kwake. Nikaomba mtoto mwanamke. Nikaomba binti wake. Tukaongea naye, tukamaliza. Akini hakikisha kama yule binti niliyobaga ni huyo ameniletea. Sababu sijawahi kumuona. Sikuingia kwenye kanisa. Sijawahi kufika kwao. Mimi ni mgeni hapa. Nilisubiri kwa hapa ku reception ndio nitaona mwalikazi yangu. Anihakikishie kwamba kama ni yeye na kijana wangu akubali kuwa ni yeye ndio nitaongea maneno nitakao kuongea. Asante. Sielewa swali lako. Asante baba. Unataka niongee mzuri? Nieleweshe tu. Okay. Nasema hivi. Mimi ni mzazi wa Alex. Siishi hapa. Na mwalikazi wangu yani mtoto wa mke wa mtoto wangu sijui. Kwa hiyo amesimama hapa kama mzazi. Na mimi hapa nino namjuia ni hapa. Nataka nihakikishie kuwa ule mke wa mtoto wangu ambaye nimemsikia mimi simjui. Anikabidhi au anionyeshe naye ni huyu. Kisha nitamuuliza mtoto wangu mwanaume ikiwa mke amemchagua kuwa ni yeye sasa. Alafu nitaongea. Unanifuata mzee? Mbona mnaanza kupiga mikono na yeye ni mwenye kuwa chini? Ulizo ingilikuwa. Je, Alex, huyu binti anayekuwa pembeni yako ni yule kweli ulienda kumchukua kwa huyu baba? Atika kwa ruhusa itoka kwa baba. Na yeye angeweza kumjibia. Mimi nitetea mke wangu binti wangu. Mwenye alimpenda mume wake, si sana anaweza kumtetea sema ni yeye ndio nilitaka. Hivyo wa ndugu. Unajua kwamba kuna mila na kuna sheria. Mzee anaenda kwa sheria lakini mimi naenda kwa mila. Mnifuate vizuri. Karibu ni nyinyi wote hapa mnatoka Afrika. Kongo, Rwanda, Burundi ni Afrika. Swali langu ni kwamba yeye ni mzazi mwenzangu. Hawa ni watoto wetu. Mimi ni mgeni. Ni yeye kuniambia ile nyumba nilikubaga mtoto wangu. Mtoto wangu sasa ninakuletea wewe baba wa mtoto wa bwana mtoto wangu. Si ni hivyo? Ni wazi. Usijivuruge. Baada ya niambia ndio nitauliza mtoto wangu. Je, ule mama ni huyu sasa? Basi mbele ya mimi kuweza kufikia kwa kujibu kusali lake, nitauliza kwanza Lilian, ukuje hapa. Kama haiko wewe njoo Alexi alikutafuta, nione Alexi akuache ushuke hapa. Ikiwa wewe nitaona Alexi anatangana na wewe pale, kuja hapa. Mnaelewa? Alexi anamwacha? Unaelewa baba?
Na wazi mnaelewa swali yangu. Ndio kwa maana kunikabidhi, kunionyesha kuwa ni yeye. Swali si wachanganye hapa. Na msitumie hali ya masomo, muelewe swali iko je. Kwa hiyo mzee nashukuru sana kwa kuweza kunikabidhi. Mimi ni mgeni kama nilivyosema. Asante. Unafanya vizuri sana. Asante. Nashukuru. Na wazi swali langu limevuruga watu, lakini atakayevurugika na hii swali ni kukosa hekima. Ni kukosa hekima. Lakini mwenye hekima ataelewa. Alex, kama kijana wangu, na kuomba usimame hapo hapo kwenye huko. Je, huyu mama wamenionyesha mimi kama mzazi wako. Ndio mama ametuma leo na mimi nafika Marekani kuja kuona harusi yako. Ni yeye? Ulimshasinguta? Kwa kweli mzee, huyu ambaye wamekuonyesha hapa ndiye yeye mia kwa mia. Aksansa. Ninapaswa, ninataka ongea sasa. Mimi kama mzazi wa Alexi, na wazi mnamuona Alexi, na hii inchi ni inchi ya sheria. Hizi inchi ni inchi ambazo zinaegemea upande wa wamama. Nataka rudilia neno mwenzangu amesema hapa. Mwenzangu amesema hivi, mtoto wake alikuwa ni mwenye kumtengeneza, kumsukula migulu, kumshotea maji, kweli. Na mimi Alexi, mambo kama na haya amenifanyia nyumbani kwetu Kongo. Na huyu Alex mnamuona hapa, naye pia ametuita chuo kikuu, amesoma Kongo, amesoma South Africa, amesoma Malawi, na mpaka jinsi amekuja hapa ameendelesha masomo yake. Kwa hiyo neno langu la kuongea ni hili, Alex baba, mtoto wa watu walikuonesha naye hapa hana tashi. Nataka kushauria kwanza mtoto wangu, hana kovu yoyote, hana ulemavu wowote. Kwa hiyo mimi baba yako nisisikie simu Kongo kuwa yule mtoto alishakosa kidole kimoja, umemvuta kidole. Nisisikie. Nisisikie. Narudia tena, mama Lilian, mimi ni baba yako mkubwa. Ninaishi Kongo kwa maisha ya chembe. Kesho wana yako kuja kwenye banki anatumia dola 10, ngumi zianze kwa nyumba. Kwa hiyo mama, ninaomba roho yenye mtoto wangu iko nayo juu yangu, na wewe uikamate. Msinisahau kama vile mzazi. Najua leo mmeunganishwa mbele ya Mungu na mbele ya kanisa, na mashahidi ni hawa wenye kukaa hapa. Kwa kumaliza kwangu, natoa shukrani zaidi kwa kanisa na pastor, sijui ameshatoka, Julius. Kwa hiyo Mungu awabariki sana kwa kazi mmefanya ya kuandaa harusi na misa kuhusu kijana wetu Alex. Kwa kumalizia, nina familia yangu hapa. Wao wanaishi hapa. Nilitoka Afrika ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo ningeomba wasimame ili mama uwaone, sababu mtabaki naishi nao hapa. Familia yangu isimame. Pia ya pili, kuna familia kubwa sana ambayo tena tumeungana nayo kwa maisha ya ukimbizi huko Afrika. Nao pia ni ndugu zetu. Ndugu zangu wote tuliotoka nao Malawi, walio nisaidia kulea Alex, walioishi na Alex Malawi kama wazazi wao, kama ndugu, kama marafiki, ningeomba nyote wote msimame. Watu walioishi na Alex Malawi, msimame nyote wote. Mama, unawaona wale ni wandugu waliishi na Alex na wanamjua Alex vizuri sana. Kwa hiyo shukrani zangu ziwaendee walipo wote. Na kwa kumaliza, natoa shukrani kwa niaba ya familia yote ya Wanakatanda Aksa. Basi makofi, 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 makofi. Asante sana. Community of Benin Uvira. Mimi Baweli, na niko kama vice president ya Mbulero na Babira Collection in Turkey. Na
nina wavila na wafulero wamesema wametoa shukrani sana kwa mtama Alexi mambo jinsi amefanya imetosha aibu sana katika familia na tumeshukuru kwa uvumilivu wako na umeleta matunda mazuri katika familia na kwa hiyo mama Liliana karibu sana kwa hii familia tuko wengi na kama tulikuwa sekande tumekuwa sekantua karibu sana na Mungu awabariki katika ndoa yetu na tuta kidogo tu yenye tuna katika mila yetu ilikuwa nyumbani tuliwapatia mpanga na jembe lakini tuko katika Umarekani tuko na ile kidogo tu ya kuonyesha ishara ya upendo katika familia ya kukaribisha. Yes, yes, naona mambo ni mazuri sana. Yeah.
Muda huu na naenda kuacha familia ya mama Lilian, familia ya mama Lilian na ma friend yake bote na group ya NSG. NSG group. Familia ya mama Lilian na NSG na ma friend bote tunawaalika. Basi mwaweke na yo pia. Wa mwaweke mke vile vile na Il y a un fou de Jésus. Moi, je suis un fou de Jésus. Parce que la vie, ça me Tellement. Thank you.
Not say that because they speak in Christian Church Swahili service, they are, we are worshiping in Swahili only. No. If you come to listen for English, we are there. French, we are there. Swahili, we are there. Chiluba, we are there. Kitetera, we are there. Basi. Kwa hivi, sisi kama jamaa, ya ndugu Alexi katika Yesu Kristo, kama vile kitabu cha Matendo ya Mitume ine 32 inasema, jamaa ya walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja. Hakuna mtu waliosema ya kwamba chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. The Bible says from the book of Acts 4:32, they who believe, they are sharing everything together. No one who says, everything I have is by himself, but we are sharing together. Praise the Lord. Basi ndugu Alexi, pamoja na msichana wetu Lilian, kutoka familia ya kiroho, mahali baba anapoabudu, na wewe unaongezeka pamoja nasi. Hii ni zawadi toka katika Swahili Service, Testing Christian Church. Bwana ataweza kuwabariki nyumbani kwenu, mchukue hayo. Na tumeona watu wameimba, lakini sitaimba mrefu. Ni neno la Mungu linasema, kila mtu atacha wazazi na kuambatana na mume wake, wawe mwili moja. Neno la Mungu linasema, kila mtu atacha wazazi, kuambatana na mume wake, wawe mwili moja. Uwe na upendo, mwanadamu asiwatenganishe, utaishi kwa amani. Ambayo tumepata katika nyumba yetu.
Asante sana kwa ni amewakilisha kwa singo si ndio? Hapana. Okay, tunashukuru sana. I have a message.
them say, them tell you say, say you can never be the one. But God say, make I tell you say, say now you him choose. In 1 month, in 1 week, you will sing a new song. In 2 days, a lesser than you will hear. Congratulations, you're sin. Praise God is good, oh. Congratulations. Congratulations. Hey, pay attention, please. 1, 2, 3. Oh! Yes. Na soela ko opesanga na moyo yo butu pimelanga yi obongisanga yo mokile baby say ozongisanga motu ya bungisa yi kuna nona ro samura sala na bosana lo samba se kremi ya no pesina miso abato obuela me mali kambele kinga moto. Sale linda vita, wey. A tu boy no lo vamos a dimensionar.
motema moto suka suka la tato la bona zoki nye Zaya yo
mweza ya yoe Ebande ipesuka na nyoso loku mweza ya yoe Yomo wangi sina kiembo papa loku mweza ya yoe Elevation, acclamation, et bon guina yo papa. Malassie qui ton copé à Valère, na sopia mona ma colonna yo. Motole a kembo, et lamba ya locumu, et bon guina yo mokeli na yo soe. Yawe, locumu et sa ya ya ya. Ya. Merci, merci, maman. Yeah, you too.